Na tukiendelea na taarifa zetu, wakazi wa Ribe katika kaunti ya Kilifi ni wenye wasiwasi na kujiuliza maswali mengi baada ya makavazi ya wamishonari wa kwanza wa kimethodisti kufukuliwa. Kulingana na wakazi hao, jambo hilo linawapa kiwewe na nia ya sababu ya wao kutekeleza kitendo hicho. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki na maelezo zaidi. Hiyo kuchukua mapikipiki sana tunashinda utofauti. Ndani ya kichaka hiki pametulia, ila mmoja baada ya mwingine tunapoingia ndani tunakutana na makavazi haya yakiainisha kuwepo kwa watu hasa zaidi ya karne moja. Mfano mzuri ni kaburi lake John Henry Martin, aliaga dunia mwaka 1879 akiwa na umri wa miaka 29 tu, Charles New akiwa na miaka 35. Lakini katikati mwa makavazi haya, kaburi la mmoja wao wa missionary hao kutoka kanisa la Methodisti limefukuliwa kisa na maana. Madhumuni ya kuchimbwa kule hatufahamu. Kanisa yenyewe hatujasikia ikiongea chochote kuhusu hili jambo. Hata headquarters hatujasikia wakiongea kuhusu hili jambo. Ambapo wale walioko headquarters, kama sio hao waliolala hapa, labda hiyo kanisa ingekuwa haikufika kule. Hapa ni mahali ambapo hawa ni watu wa kuthaminiwa sana, kwa sababu waliacha mambo yao wakasafiri kuja huku kwa shida na tabu. Hata sasa sisi tumepata kujua dini, Mungu ni namna gani na maendeleo. Kwa nini wamepumzika hapa alafu wanasumbuliwa? Maswali chungu nzima na kiwewe ndicho kimesheheni ya mbona waliotekeleza kitendo hichi na kutoa mifupa ya aliyelala ndio kimewafanya wakazi kuwa na kiwewe, kubaki kujikuna kichwa bila ya kufahamu ni nani aliyefanya haya. Na ukiangalia pia nyuma yetu pale kuna msalaba ya chuma, hatujui labda watu wa skrepu leo usiku watakuja. Hata mimi mwenyewe mkazi hapo wanashangaa kwani watu wa skrepu hawajaona ile chuma. Baraka zote za kanisa la Methodist zilitoka hapa. Sasa jambo hili kama lilifanyika na kanisa haijihusishi, si ni kupoteza baraka hiyo? Ni miaka mingi sana hatujaona kitu kama hichi. Kila mmoja alianza kushangaa. Na huyu mdogo wangu aliposikia namna hii alikuwa mtu wa kwanza kuja kuangalia what happened. Kuhakikisha kujua kwamba kuna kitu gani kimeendelea. Hata mifupa imeenda. Tulishangaa sana. Ni kitu cha kuhuzunisha. Ni kitu ambacho kimetuvunja nguvu. Hasa hatuwezi kujua baada hili kaburi hili kufukuliwa ni kipi ambacho kitaendelea tena baadaye. Historia inasema kuwa wamishonari hao walikuwa hapa zaidi ya karne moja iliyopita. Hawakuweza kuishi kwa muda mrefu kutokana na mbu waliokuwa wakiwamaliza kutokana na ugonjwa wa malaria. Wakati huo malaria haikuwa na tiba. Ila mwaka 2016 makasisi kutoka kanisa la Methodisti kote nchini walifika na kukubaliana kupaweka sawa mahala hapa, ila hilo bado kutimia. Ni shida sana kuona kwamba hapa Ribe ndipo kitovu ambacho mambo yalianza hapa na pameachwa hivi hivi, mambo yote yanapelekwa huko na hapa pameachwa hivi hivi. Ni mambo ya kusikitisha kama hawa watu waliojitolea wameachwa bila hata kuangaliwa, hata kutengenezewa, ili hata sisi pia tukaona raha vile ambavyo wangetengenezewa. Ni hili jambo limezungumzwa siku nyingi, tutatengeneza, lakini mambo yana drag namna hii, basi hata thawabu na baraka zote sisi tutazitupa. Shida zote kanisani zinaona zinatukithiri. Pengine hao wenyewe hapa wako radhi na hayo yanotendeka. Pana utajiri mkubwa sana na historia yenye thamani sana kwa kizazi hichi tulichonacho hata cha baadaye. Wacha kanisa ichukue hatua. Kama haitachukua hatua, serikali ingilie. Francis Mtalaki, KTN.